Cha umurigiri ya TV ya Kisii News ni kwa na wakiri ngambu ya muna singi ncho yoko chako sanga amwane hitwe. Haikasi Kisii TV News ito chuko kumanyama ngarimu na gasi ni kuwateka kuruwe kaunti ya Kisii amwane kaunti ya Nyamira amwane chingongo nye chense ya Kenya. Na kuwarika nilia soro poti ruwabene huruna kuwarika nili chinga kichabu ni ngamara kwa Kwerende konye tura subscribe kwa kina ngosabu subscribe asingi ncho itageti yetu uye wiki yiga usomu wako yiga. Niko tukwate wika 100 subscribers. Kwa kito kone tuike 100 subscribers kontura subscribe. Umusacho yomo, yomo wende pikipiki ni Asombwa na Maji. Imara kwa oba ya lera. Kira chikote mkwa mirirania. Ama na Maji, ayo konyora aichwire. Asipa kwete para. Muna FD higo nyiroche, niko musacho yu ate mkwa mirirania. Ama cha ilakini kurende amuingira.